Mko vipi aisee? Unajua before ule mautamu lazima upige miswaki. Ni ule mautamu. Kiwanda cha mziki mzuri, mziki mtamu, mziki wa rumba unapigwa na DJ Darius Ambassador la rumba siku ya ule ya Friday. Kwanza leo ya Friday. Kuna kibao kipya sana tunadondosha chake Celeo Scram. Celeo Scram amewachilia kibao kinaitwa Leopa Lelo ni Lelo. Hicho kibao nikimithilisha sijui kama alitoa because Felix Wazeko aliweza kutoa chake pia Leopa kiwashirikisha wasanii wengine. Hilo utajijibu peke yako. Usiniambie. Alafu in the meantime, ukiangalia kwenye t-shirt yangu hapa, kuna apparel mpya sana ambayo imeandikwa 6 figure. Hiyo ni mashabiki wangu na ambassador la rumba pale chini. Inaenda kwa shilingi 1000 peke yake, pesa za Kenya. 1000 unaipata. In the meantime, tunapiga miswaki yetu. Na ngoja kula mautamu. #mautamu